السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu mliokuwepo katika ardhi ya Mombasa, itakapofika ifikapo tarehe 8 mwezi wa 11 siku ya Jumatatu mwaka 2021, nitakuwepo katika ardhi ya Mombasa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wanipigiao simu, marafiki zangu, maswahib zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, shekhe utawasili lini katika ardhi ya Mombasa? Basi nawaambia, Jumatatu nitakuwepo katika ardhi ya Mombasa. Tuje kwa pamoja. Utafikia wapi, maeneo gani? Tutawasiliana katika namba yangu ya WhatsApp. Utanipigia simu siku ya Jumatatu ama siku ya Jumanne kwamba shekhe uko sehemu gani, utakufahamisha mahali tulipo. Mjuze na mwenzako, mwenye shida, mwenye mitihani, matatizo, tumuombe Allah. Hakuna pa kuomba isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ud'uni yastajib lakum, niombeeni nami nitakujibuni. Wa nahnu nad'uka bilisanin kadhub wa qalbin mahjub wa wajhin akhlaqtahu dhunub. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutufanyia wepesi na kutuondolea mashaka mazito tuliokuwa nayo. Wenye matatizo ya ndoa, Allah awape salama katika ndoa yao, awape utulivu katika ndoa yao. Wasiolewa, Allah awape waume wenye kheri na wao, sio wanaume tu kama wanaume ikakila mwenye tabia yake, hapana. Allah awape wanaume wenye kheri waoe. Wasioa, Allah awape wake wenye kheri. Wenye maradhi, Allah awape shifa, la shifaan illa shifauka ya Rabb, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa shifa. Wenye mashetani, wenye uchawi, wenye hasad, wenye nukusi, waliopigwa vijicho, Allah aweze kuwasafisha miili yao, awabatilishie mashaka haya, awaache, awajalie wawe salama katika maisha yao na awape furaha. Kwa hiyo tutakuja kwa pamoja, tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na muomba Mwenyezi Mungu aweze kutufanyia wepesi. Dua ya msafiri makbul, ni yenye kujibiwa, na mimi katika safari yangu nitawaombea dua ndugu zangu waliokuwepo katika ardhi ya Mombasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.